Hayo OBS mwita kurekodi sijui kitu akasawa. Mpaka weke zile software sijui. Oh, sasa ndio kulazimisha uweke. Hata sije yeka bado, natumia software bado. Die, die, die. Kenyan, attack. Joker, Junkrat. Humanity is shackled. I will find the key. Who can jump over Big Ben? No problem. A mech as flashy as yours will show up on every radar. Ni a mech hilo liba pa kumbe a Fortnite. Liba pa kwen. Hello there. Moira Gwitch. Dari buhur ni ni wa mshale. Eto, Hanzo Hesachi. Hanzo singira la ule Scorpion. Ni sub-zero. Joko kwa jele game, meta nikuwa simjuka mecho kwa ni joko jele movie. Movie, eh. Ele movie yake mtali lake. Onda ukule juu. Pranto na mchale. Mare. Pranto na mchale. Eh, wako hapa, wako hapa. Eh, napibwa, eh. Eh. Team 10, Avengers, let's get Team 10 agli Atena. Ah, andiamo in cicca. Lasciate lì. Hai tua top T and rotate. Io cambia, I'm now a Muslim. Shaki mambo mengi. Ma se no compecchiamo, quale valuta siamo a giovedì, compecchiamo. Ah, voglio andare. Tak amin Syafiq, kamu pa. Nak subir ini atas sepeda ni. Ah, ya. Eh, jangan asyik pun. Apa, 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 apa. Tahu suruh yang menyebox, kawan. Oh, no, kau menyebox. Ini bapak nara. Ya, tak boleh tu. Maka boleh tumbo. Pijan boleh tumbo, jaman. Boleh mau pergi. Eh, kurang tujuh atman. Left. Malik atas, ya, so still. Malik. Asha, nataka Fortnite. Kampanin, watch out. Napibwa kwe na mufiki. Ah, Fortnite wango, watch out. Waaa, labda create, nato kitipenye pia mu. Ah, pache ni gyari, pache kaini na gyari, kaini na gyari. Eh, kaini kwa gyari basi. How bro, I'm beating him clearly kwa one shot, lakini ndo aniwa. Eh, Malik. Asha ridi, asha ridi. Asa nene kabarafu? Ah, napijana na mtu ye kabarafu. Numa ako Malik. Jamaa kumekoka bukando asu. Ah, niko nao wote sai. Peke yao. Jaribu kuja basi. Team 10, Team 10, Avengers, Avengers, Avengers. Ulia, kona yao. Swift as the wind and dim as the night. Numa ako kuna mtu. Asa yu api, Simone yu anipija. Kwa juu, yuko juu kapende. Eee, mwagide unawakaloa mwagende. Kwa jama mwenye ayara kini star, ayu watutumbuwa kwa hini. Hata siku mwakubwa na nani wajo, hiyo dokitu wa shangazi. Double kill. Nipo kwa gari. Malik onge Malik, upapi. Napigana uja mamkubwa. Nyumako, nyumako. Asa, kwa gari. Scott, Scott, Scott. Kwa jema hapa. Shabu, shabu, lechana nae. Ah, indunda. Upapi. Eh, Malik. Naona mwakite gari lani. Wacha nije Malik mimbana. Mwana, kosa, tumari wako sokweka gari. Repua basi, mefosa. Lenda raka ili gari, lenda raka. Mako, mako. Kuna bato na bofa ya repuka tmani, urepui. Ukifika karibu ya repua. Hata sijajua. Eee, utashikwa chunga.
Na deli. Nampija, najaribu kumpija, lakini ae. Shamua. Namuua, lakini mpia naenda. Zahila. Apanya aje bro, apanya aje. Yuko asho tule ninja, sui nani. Ah, kwa jamaa uko juu, nyuma. Namona. Kuna jamaa uko juu, bashamaa nyumako. Namona, natuwa power. Ayu watu. Mwani, akuna pito. Kuna jamaa kapu juu, ya kujaki sniper bana, mshenzi kweli. Kwa na mimi ya. Asha lezi. Kamasi meme o, spune nani. Kamasi play of the game meme. Kada ni toloma. Yuna suna mtanawea Scooby-Doo. Hecha ni Velma. Velma. Yama uro, bacha mpua wao. Ana ya ari uyu bana, very unfair walai. Alafu uwa jihilu, zunake ndo hivi. Basi kuna wila na yaru, kuna ni mwengine pewe na yaru.